Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mzungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa sana Balozi Saidi Yakubu na viongozi mbalimbali, ndugu wakuu, niweze kusema itifaki imezingatiwa. Kwa majina naitwa Leonida Leonard Katibu Rao almaarufu kama Leo Mendes, ni kijana ambaye ni mjumbe wa Baraza Kuu la UVCCM Taifa kuwakilisha mkoa wa Kagera, lakini pia mjasiriamali na mfanyabiashara ambaye anafanya biashara ya kijani mikoani. Leo hii tunakusanyika kama vijana katika hili jukwaa ambalo linaandaliwa na Connectors Club. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kutufikisha club, ndugu yangu Musa na ndugu yangu Monti, hongereni sana. Sisi kama vijana tunafarijika kwa sababu nchi yetu kadri tunapotaka kukua aidha kiuchumi, lakini lazima tubadilishe mindset. Tunapokutana kama vijana kwenye clubs kama hivi, tuna exchange ideas, kila mtu anapata kujifunza vitu vipya na tunabadilisha hizi mindset. Tunapobadilisha mindset, tunazofanya tunakuwa viongozi wazuri kwa ajili ya future, na tunafanya tunakuwa kwenye biashara wazuri, na tunaendelea kuvuna na kuvuna kwa sababu wanaposema kwamba the more network you have, that's your network. Kwa sababu tunaangalia miaka ijayo, tunapokutana kama vijana, itakuwa sio rahisi kujua Leo Mendes au kujua Leo Mendes, kwa sababu muda mwingi inakuwa labda chuo ama anafanya biashara. Lakini tunapokutana kama hivi dakika chache hizi, tunakuwa tunaweza kujumuika kama vijana, tukaweza kufahamiana na baadaye tukaweza kuvetwek. Tunapo network na wahamasisha vijana wenzangu. Mimi nilikuwa kama panelist Connectors Club ya kwanza, niliweza kufahamiana na vijana wenzangu wanafanya biashara mbalimbali. Leo hii kuna opportunities. Ukiniuliza kuna kijana anafanya biashara ya asali, nafahamu yuko sehemu fulani. Huyu anasomea udaktari yuko sehemu fulani. After 2-3 years akija akafika sehemu fulani, kuna gold ambayo tumeshaikia since we are youth. Lakini watu wengi ambao wamekuwa wakibeza hizi clubs wakiona hazina umuhimu. Market from it, tuendelee kwa support Connectors Club. Kama kutakuwa kuna event nyingine, tuendelee kujitokeza kwa wingi hapa. Baada ya event, baada ya majadiliano, panel speakers wakishaongea, jitahidi at least uondoke na watu 10, 15, 20 mnaofahamiana, ambaye kesho kitukuta ukimpigia simu anajua kabisa huyu ni Leo Mendes. Hii hapa itakusaidia wewe baada ya miaka miwili mitatu. Take it from me, huyu ameshakwenda na nafasi fulani, huenda ni daktari mwimbili, huenda ni kwenye biashara kali yako. Treatment na namna gani tunavyokwenda inakuwa tofauti kama mtu uko treat kama stranger. Kwa hiyo tutumie hizi fursa, hata tunapokutana kama vijana, tubadilishane ideas. Wewe unafanya issue fulani, mimi nafanya issue fulani, tuweze kuambizana. Mimi sijui kuhusu Bitcoin, sijui kuhusu forex, nipe hiyo elimu. Labda nitahamasika, naweza kesho nikaamka nataka nijifunze hizo short courses za Bitcoin. Ujui siasa, ujui unaanzaje kugombea, njoo labda naweza nikakuelezea. Kwa hiyo tutoke, tubadilishe hizi mindset, tuanze kujiroho kama vijana. Tuendelee kuexchange ideas na kuungana. Mimi naungana na nina nawapongeza sana, lakini zaidi na zaidi na kushukuru Mheshimiwa Saidi Yakubu, Mheshimiwa Balozi. Wazazi mmekuwa ni chachu sana ya kuendelea kutusupport, na tunawashukuru sana. Naomba muendelee kutunga mkono kama Connectors Club. Napongeza kamati nzima iliyoweza kuandaa huu mdahalo na Connectors Club kwa ujumla, tunawapongeza sana na naamini mdahalo utaenda vizuri. Shukrani jamani, makofi na vigelegele kwa Leo Mendes. Thank you so much.